Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food kwa maanjumati shata shata. Ipatie video hii ni ya thumbs up, na kama huja subscribe, subscribe na ubofe hicho kengele kitakachotokezea hapo ili usiweze kupitwa na video zangu zingine zozote zile. Leo tawaonesha jinsi ya kupika chapati nzuri na laini. So tutahitaji unga, huu ni unga wa ngano nusu. Na kijiko kimoja cha chumvi. Tutahitaji na mafuta ya tutahitaji na mafuta ya samli. Nimetia vijiko viwili. Tutahitaji na maji kikombe kimoja. Kisha tutachanganya tu ili ile chumvi yetu ichanganyikane na maji. Najua mmeona maji yangu ni meupe. Ni matusa. Leo nimetumia matusa. Lakini unaweza tu kutumia maji, maji ya kawaida tu. Lakini leo niko na matusa na siwezi kuyamwaga. So nayatumia kama maji. Tutaongeza tena yale maji yetu. Nilikuwa nimetia nusu mara ya kwanza. So tutatia yote sasa. Kisha tutachanganya. Huu unga nusu huwa unatoa chapati sita. Yaani chapati tu za kiasi. Either tano ama sita. Unaweza ukafikisha paka saba, lakini saba zitakuwa chapati ndogo ndogo sana. Na sitaki chapati nyembamba ambazo yani ukizipika zinakuwa kama crisps. Tunataka chapati laini zenye kushambuka. So tutaukanda unga mpaka ushikane vizuri. Mama ja. Unga wetu umeshikana vizuri. So tutanyunyizia mafuta ya uta. Kofi moja yani kidogo tu. Kiasi cha vijiko viwili. So tutakanda nayo, tuchanganye mpaka unga uchanganyikane vizuri na mafuta. Unga wetu tayari unu. Na unu umekaa kandika vizuri, ni unga mzuri. So tutaugawanya mara mbili. Kila donge tutatoa chapati tatu. Kwa hiyo tutapata chapati sita kwa haya madonge mawili. So tumemalizana kukanda unga, sasa tutatia tabaki. So utaweka donge moja kwenye worktop. Alafu kisha tutumia rolling pin ku roll. Naitwaje hiko Kiswahili? Mpini ama mchi? Ah. Msukumo, msukumo. So tutatumia msukumo tusukume mpaka liwe duara kubwa. So duara likisha kuwa kubwa namna hiyo, tutapaka mafuta ya samli. Unaweza ukatumia mafuta ya uto, na tunahitaji vegetable oil. Yale ya maji maji. Lakini mimi napenda hii ya kushikana, kwa sababu ya kushikana inafanya chapati ziwe flaky flaky, yani inafanya chapati ziwe na kurasa. So utapakiza namna hiyo. Alafu kisha tutakata vipisi vitatu. Hivyo. Kisha utaroll namna hii. Kisha utaroll tena hivi. Namna hii. So tutafanya hivyo hivyo zote. Taonesheni namna ya kuroll nyingine. So unaenda nayo namna hiyo. Kisha utaroll hivi.
So baada ya kufanya tabaki, utaweka unga kidogo kwenye mahali pako pa kusukumia hii coil. Now make sure unasukuma na upande mmoja, usigeuze geuze chapati huko. So utakwenda nayo hivyo hivyo huku tukinyunyiza unga chini ili chapati isigandie na chini iweze kusukumika vizuri na iwe circle, perfect circle. Namna hiyo. So utaweka chapati yako kwenye rolling pin namna hii, kisha tuweke kwenye chuma kilichopata moto. Ngoja niwasongezee kwa karibu mweze kuona namna nitakavyochoma chapati yetu. Taiwacha chapati paka ianze kufurafura kama hivyo. Cheki shafura hivyo, tutaigeuza upande wa pili. Kisha tutaigeuza upande ule ule wetu wa mwanzo, alafu tutaweza kutia, tutatia mafuta. Kijiko kimoja na nusu hivi, kisha utaigeuza tena upande mwingine namna hiyo. Kisha mimi wanapenda kukunja chapati, ukipenda na wewe utakunja chapati yako hivyo. Na hapo chapati yako imeshaiva, naona imeiva vizuri mashallah. So tutaipua tuendelee kupika chapati zote. Naona chapati ilivyo, chapati ni laini, naona vipi laini na ni nzuri, ziko chapati zenye kufanya kurasa, naona mashallah. I hope na nyinyi mtajaribu makwenu. Mtaniambia hapo chini kwenye comment section ni vipi chapati zenu zimetokea vipi. Lakini mashallah hii ni recipe ni nzuri na inafanya pia chapati nzuri mashallah kama mnavyoona. Karibuni tena jikoni kwangu siku nyingine, mapishi mengine inshallah.